fait à qui pèse mais il me votiage le bossani artisan de chéri nangaye chachomola nazidisha na ganya majibu sipati maisa najumlisha na toa na kosa isabati mapenzi sabati unakopendwa upendwi akuishi songo mbingo mshike tu Thank you. New Hope, tumaini jipya. Huu ni moto wetu katika taasisi yetu. Tunatiana moyo. Kama mtakumbuka, hii ilikuwa ni sehemu ya ndoto ya muda mrefu sana ya mke wangu kipenzi. Mwanamke huyu aliishi maisha ya shida sana kipindi cha utoto wake, hali iliyopelekea kulelewa katika kituo cha watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Kauli yake ya mwisho kabla ya kifo chake, aliniomba ni muahidi kwamba nitakuwa tumaini jipya kwa watoto wote wanaoishi katika mazingira magumu. Na hicho ndicho tunachokifanya kupitia taasisi zetu 6 ambazo ziko katika maeneo mbalimbali ya nchi. Japo sio jambo rahisi sana, lakini tumeamua kujilipua kulifanya hilo kwa moyo mmoja kama taasisi. Baada ya speech yangu fupi, niruhusu maswali. Karibuni sana. Asante. Mimi naitwa Madam Nema, ni afisa ustawi wa jamii wa mkoa. Okay. Kwa niaba ya huu msafara, tunatoa shukrani za dhati kwenu. Lakini pamoja na kuwa ni mengi yaliyotuleta hapa, lililo kuu zaidi ni kuna habari imekuja ofisini kwangu inayohusu upotevu wa watoto mara kwa mara kwenye vituo vyenu. Hivyo tunahitaji kufanya ukaguzi na tunatarajia ushirikiano kutoka kwenu. Okay. Labda nikanushe kwa kusema hizo taarifa sio za kweli, na labda zitamshangaza kila mwanataasisi au mwanakituo ambaye yuko hapa. Wewe ni kiongozi. Kama kiongozi unawezaje kufanya kazi kwa kutumia au kwa kutegemea maneno ya watu? Hilo moja. Lakini kila jambo lina utaratibu wake. Mimi nafikiri iliwapasa nyinyi kuja na inspection report, halafu muendelee na ukaguzi wenu. Ndio taratibu kama sikosei. Am I right? Mr. Mwakatumbula, unajua ulikuwa ukiongea muda wote nilikuwa nikikusikiliza sana kwa umakini, na nimeona ukiongea kwa kiburi sana. Sijui ni kwa nini na sijui ni nani anayekupa hicho kiburi. Kwa sababu kondoo akidumbukia kwenye shimo siku ya Sabato, sio kwamba hatuwezi kumtoa kwa sababu ni siku ya Sabato. Ni sawa sawa na mtoto wako wewe akipotea, hatuwezi tukasubiria ripoti ya upelelezi ili tuanze ukaguzi. I think this is emergency. You have to understand that. Kwa bahati mbaya sijawahi kuwa msabato mwingine. Hey, njena nyuma, hujamaliza tu. Tayari. Oh, thank you. Welcome, darling.
Mr. Mkatamburu, usifundishe kazi tafadhali. Kama alivyosema kiongozi, tunataka ripoti ya miaka hiyo miwili kipindi unawapokea watoto. Na pia tunataka ripoti wapi walipo watoto hivi sasa, full stop. Hapana. Nafikiri taratibu zinaeleweka na hakuna aliye juu ya sheria. Kwa hivyo sidhani kama mnaweza mkafanikisha lengo lenu bila inspection report. Mwakatumbula, unaitumia vibaya sana sheria. Ni kwamba hujui au unajifanya hujui? Nikukumbushe kitu bwana. Sisi hatuko hapa kukubembeleza utoe ushirikiano. Sisi ni vyombo vya ulinzi na usalama. Tunaweza tukaforce tu, tukafanya chochote. Kama hautotaka kutupa ushirikiano, tunaweza kufanya lolote. Kufupisha ya mambo, nirudie tu kusema kwa leo hamna nafasi hiyo, labda mjianze upya. And you guys, I will show you who run the city. I will show you who runs the city. I'm the big boy. I'm the big dog around here. You know what I'm saying? Ni kipi hujakielewa wewe bwana kilichoongelewa hapa? Au unadharau tu mamlaka? Labda unaona hatuna cha kukufanya? Guys, tuchukue dokumenti zote na tu Hello? Surprise! Hey baby, happy birthday, my beloved girl, mwanamke wa maisha yangu. This is yours. Na leo ni siku adhimu kwa ajili ya maisha yako. Nakupenda Mary wangu. Happy birthday. I love you so much. Ni ma surprise tu baby. Mbona kisu? Mambo. Ni aje familia? Yaani wewe Shemderek wewe. Nimefanya nini tena? Kutushtua uko vipi? Sasa mimi si mtu wa surprises bana. Mimi ni mtu wa surprise kama kawaida. Na ukiniona mimi muona surprises. Baby, naongopa. Naongopa? Uko sawa? Sasa. Unaogopa lakini. Kwa nini? Nyie mna uhalifu gani mpaka mnaogopa? Na mpo nyumbani kwenu. Siko naogopa kama ugomvi jamani. Kugonga kwa familia yangu ni ugomvi. Sema nimegonga kwa jitihada. Lakini nimefurahi umeifanya siku yangu kuanza vizuri sana. Thank you. Moja kati ya majukumu yangu duniani hapa ni kuhakikisha kwamba wewe unaenjoy na kila siku inakuwa siku ya furaha kwenye maisha yako. Lakini siku ya leo ni siku zaidi ya furaha, siku adhimu. Siku ya kuzaliwa unajua sio siku ya utani. Very special day. Kuzaliwa, kufa, kuolewa. So hizo tatu nitahakikisha unaenjoy. Thank you, babe. Sorry for the last night. Baby, leo ni siku yako. Ya jana yanabaki jana. It's a new day. It's your beloved day. Special day, my love. So just enjoy your day to the fullest. What? Derek. Oh. Oh, babe. Oh my God. Derek. Oh my God. Oh. Wow. Sinajua umeipenda. Sana. Kweli? Sana kipenzi changu.
Sasa unajua ni nini au umefurahi tu? Nimeona. Nini umeona? Nimeona safari. Unajua wewe ni moja kati ya wanawake special sana kwenye maisha yangu. Siku zote nimekuwa nikiota kuwa nawe. You are the love of my life. So special. Sijawahi kukumbuka siku ambayo nachukia kukuona. I love you so much. So much. This is your day. Tamani ufurahie. Na sitaki chochote kitokee katikati ya siku zaidi ya wewe kufurahi. Asante kwa kuwa maishani mwangu. Nakupenda sana Derek. Unapenda kweli? Namaanisha. Happy birthday to you. Happy birthday, my darling. Thank you. Utaratibu unaendelea. Keki na hela. So mimi nitakuwa niko kwenye upande wa kushika hela. Ili mradi upate piece of cake, make sure unaweka hela. Mimi nitatuma kwenye simu. Hapana, na keki tutatuma kwenye simu. Come on. Okay. I like it, baby. Mshikadau ujipange. Safari ndo hiyo. So mjipange. You guys should enjoy. Jebra. Pole. Pole. Ndio mkuu. Ni sawa. Nakuelewa. Nakuelewa, nazingatia yote. Uko sahihi na haitojirudia tena. Sawa, nimekusikia. Jamani, zoezi la ukaguzi kwa leo limeishia hapa. Tunahitajika ofisini, hivyo tutajipanga tena siku nyingine. I told you before, guys. I told you before. I know what I'm doing. Thank you. Mr. Mwakatumbura. Leo Mwakatumbura umenusurika. Lakini iko siku yako itafika ya kifo cha nyani, utatafuta mti wa kushika. Thank you. Tuondoke. Tuondoke. Tuende ofisini. Unafikiri uweze kukusaidia kitu? Hata mtu nafiki haiwezi kufanya kama unavyofanya wewe. Baba yangu alitaka upendo tu kwako. Baba yangu ni mkweo. Lima, baba yangu mimi, wewe mkweo. Lima, nikupigie simu uje kumuona baba yangu, hautaki. Baba yangu mimi leo ni kwenda, wewe unakuja kwa unafiki unikumbate mimi, yani Lima, sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Wewe binadamu kama binadamu wengine. Wewe binadamu kama binadamu wengine. Baba yangu mimi nikufa, unakuja leo nikumbate, uniambie pole. Yaani wewe unakuja kunilega hivi, unanilega hivi tu. Basi mimi ni mkeo. Na yule pia ni baba mkwe wangu. Mbona unanipiga? Mkweo, njoo mimi nikasema, "Ima njoo, baba yangu anauma, uje kumpikia. Anataka hata mapendo yako, baba yangu. Anataka hata uji. Ile uji wa mkwewe. Sasa mimi nikupigia simu wa ukamati wa uji. Baba yangu amekwenda, baba yangu anikufa. Baba yangu mimi. Baba yangu mimi. Baba yangu anikufa kama nyama. Ana hata mtoto wa kike kusema utampikia uji. Uje wewe nikumbane ulete mambo ya kijinga, wacha unafiki. Acha ujinga bana. Bana acha ujinga bana. Hebu acha ujinga bana wewe. Hospitali hapa kuna watu wengi nitakuja kufanya kitu kibaya. Nitakufanya kitu kibaya. Lima nenda, yani nenda, wala sioni mwanamke na kuona kama njusi tu, na kuona kama sijui kitu gani. Kweli Lima buibui, anaupanda buibui mwenyewe. Mwanamke ndefu, akili huna. Akili za kichwani umeweka kama takoni, hauna akili hata moja. Mkweo anakufa kama ndudu. Mkweo baba yangu mimi anakufa kama ndudu, wewe mtoto mpumbavu, uje kunikumbata kumbata. Lima, nitazame. Nitazame, uweza kunitazama, alafu niambie mimi nimkosa nini? Nilichokosa mimi kitu gani? Kusema labda hanipipindeka. Papa ndachua. Bayi mama nyalala. Baba wewe, baba yangu mimi, baba mzazi. Baba mzazi anakufa, mke wangu hakuja. Eti ukaja unikumbate kumbate kwamba Mungu wewe. Ambapo huyu ni binadamu. Mimi nimekuwa. Mimi nimeona. Yaani nachukua. Wallahi nachukua. Awe mwanamke bwana. Wanawake wako wawezi kufanya vitu kama unavyofanya wewe Lima. Yaani mwanamke wenze anauma wewe. Wenze anauma. Yaani nze anauma. Mzee wangu ameniuma. Mwanamke mke wangu hata kusema simu mwenzangu anapiga. Wewe Lima. Uwe unafiki. Ndogo wangu mpaka nazi. Wewe Lima wewe. Wewe uliza watu wote watakwambia anavuma nzee ni anakufa nzee wangu. Nzee anikufa kwenye mikono. Wenze wangu ameniuma wewe. Nzee ameniuma, ni nzee wangu bwana. Nzee nenda. Mimi kijana wako nipo imara. Tasimama. Ama pamanga vanu. Amba pamanga ukamona himba pena vene bana. Muongo wote unafunulia. Njoo ndogo wangu bana. Njoo ndogo wangu bana. Wewe bana ndogo wangu. Umenielewa? Wewe njoo ndogo wangu. Usijali. Kufa na kufa kila mtu. Na sisi tutakufa. Kama tutaenda kama alivyoenda nzee ameenda kishuhudia hapa. Nzee aniumia bana. Nzee wangu ameenda. Huyu mwanamke shemeji yako wajali yani anakuja kinafiki. Nzee wangu umemuona? Wacha ujinga bana. Ndugu wangu.
nataka kujua nani aliyepeleka taarifa kwa huyu mama wa ustawi, sijui ustawi wa jamii, I don't know. Bila shaka consider this time. Okay, fanya hivi. Nitafutie jina la kijana aliyepeleka taarifa ofisini kwa yule mama. Then I will show them. You know what I'm saying? Oh, okay, fine. Niambie, mimi nitamtuma kijana akuletee mzigo wako. La sasa uniambie huo mzigo aulete kwenye, yani stop point leo itakuwa ni ipi? 16, 17. Okay. Thank you. Oh, Desla. Yes, miss. Welcome, darling. Thank you. Bishop, Amisha confirmed entirely, deal done, and she's clean now. Okay. Yeah. Hivi. Yes. Kuna siku huyu atakuja kuishi kama mtoto wa kike kweli? Yeah, atabadilika, usijali. Kuna wakati nakata tamaa. Huwezi kuamini. Pole. Nitakuonesha kitu kizuri ambacho I'm sure utakuwa unakisubiri kwa hamu. Really? Hauniamini? Kwani nishai kukuongopea? Hapana. Kwa nini? Ilikuwa ni siku kubwa sana. Kuna wakati natamani ijirudie ili niweze kutimiza moja ya ndoto yangu. Ndoto gani hizo? Wewe bwana, wewe una mambo mengi. Hauniamini? No. I trust you. I'm telling you. I'm sure utaifurahia. Really? Najua huamini lakini Inakuwa ni vizuri sana. nasubiri hiyo siku ifike kwa hamu. Na imani utafurahi sana. Sawa madam, wakati mwingine. Jue kutoa, kugawanya, kujumlisha, kuzidisha. Hisabati. Jue kutoa, kugawanya, kujumlisha, kuzidisha. Hisabati. Jue kutoa, kugawanya, kujumlisha, kuzidisha. Hisabati. Jue kutoa, kugawanya, kujumlisha, kuzidisha. Magazi joto, mapenzi na magazi joto sana, magazi joto, mapenzi na magazi joto sana, magazi joto.